Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala popote pale ambapo ulipo unaponitazama katika bala la Ulaya ama bala la Afrika. Mimi ni mwinjilisti Paschal Cassian. Leo nina mambo machache ambayo natamani kuzungumza na wewe. Habari tu ya maombi. Ninataka kuzungumza na habari inayohusiana na maombi ama nguvu ya Mungu inapoondoka kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu inapoondoka kwenye maisha yako. Nimepata fursa hii kwa muda huu mfupi ya kukueleza, natamani nikueleze leo nataka nizungumzie kitu ambacho kinaitwa maombi au nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikiondoka ndani ya mtu, kuna viashiria ambavyo utavigundua. Sasa utagunduaje kwamba nguvu ya Mungu imetoweka kwenye maisha yako? Nguvu ya Mungu haipo tena. Wewe ndani yako unaongozwa na roho wa giza, ama kuna neema ndogo ya Mungu iko kwenye maisha yako? Sasa utagunduaje kama kwenye maisha yako hakuna nguvu ya Mungu, imetoweka kabisa? Na kuna wakati watu wanatembea kwenye maisha yao wakiendelea kuzania kwamba Mungu bado yuko ndani yao, lakini kumbe wanatumia mazoea, ama wengine wachungaji unakuta neema ya Mungu, nguvu ya Mungu imeshaondoka ndani yao, ila wanatumia uzoefu wa vyuo vya Biblia. Na hatari kubwa inayoonekana katika nyakati hizi, kuna watu wengi wameenda wapi? Wamekwenda kule. Wamekwenda kusoma shule. Wakati wameenda kusoma shule, lakini nguvu ya Mungu ikatoweka kwenye maisha yao. Ilipotoweka kwenye maisha yao, wakabakiza tu ile mipangilio ya vyuo vya Biblia, lakini roho wa Mungu ameondoka kwenye maisha yao. Na ndio maana Mungu alifanya kazi sana na watu ambao hawakusoma. Unajua, mtu ambaye amesoma mara nyingi si wengi sana ambao wamesoma na roho wa Mungu akakaa ndani yao. Wachungaji wachache sana. Sio kwamba hakuna watu ambao Mungu anawatumia wenye elimu, kwa sababu Mungu anasema usimshike sana elimu usimwache ende zake. Lakini katika ule mwengu tulio nao, ni watu wachache sana ambao wanaojiita ni wasomi, wameenda vyuo vya Biblia, wameenda wapi, wakaendelea kubaki na nguvu ya Mungu. Kwa sababu wanaenda kunyakuliwa, kufyonzwa, yani ile nguvu ya Mungu halisi inafyonzwa. Na wanaamua kutumia experience ya kusoma maelekezo ya Biblia. Sasa utagunduaje kwamba wewe ndani yako nguvu ya Mungu imeondoka? Nguvu ya Mungu inapoondoka ndani yako kunatokea nini? Nataka ni kuonyeshe kitu kimoja hapo, ili uelewe ndani yako kuna nguvu ya Mungu ama hakuna nguvu ya Mungu. Watu wengi wanatamani kuwa na nguvu ya Mungu. Watu wengi wanatamani kutenda miujiza. Watu wengi wanatamani kufanya vitu vingi ambavyo vinampendeza Mungu. Lakini kwa sababu ndani yao hawajui kwamba Mungu yuko ndani yangu ama ameshaondoka. Roho wa Mungu yuko ndani yangu ama ameshaondoka. Lazima ukae ukijua na uelewe kwamba hapa nilipo nina Mungu ama roho wa Mungu hayuko na mimi, ameshaondoka. Kuna saa mtu utatembea kwenye maisha yako, utasema kwamba hapa natenda kazi na Mungu, kumbe hamna. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, ni rahisi sana kufanya kazi bila Mungu, lakini ni vigumu sana kufanya kazi na Mungu. Nataka nikwambie, ni rahisi sana kufanya maombi pasipo Mungu, lakini ni vigumu sana kufanya maombi na Mungu. Ni rahisi sana kufanya injili ama kuhubiri na Mungu, lakini ni vigumu sana kuhubiri na Mungu. Kwa kwenye maisha yako lazima ujifunze, uelewe kwamba hivi ninatumika na Mungu ama roho wa Mungu ameshaondoka kwenye maisha yako. Lazima uelewe dalili ya kwamba hapa siko na Mungu. Hapa nimeshavamiwa, hapa nishakamatwa, hapa ninafanya kazi, ni experience, ni hisia za mwili tu. Ni uzoefu tu labda ambao nimeupata, nimeuelewa. Lakini huu sio. Sasa sikiliza vizuri, nataka nikuelekeze kitu kimoja cha ajabu sana. Biblia inasema nini? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga silaha za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu wala nyama, bali juu ya farme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu na kumshirikisha kuyatimiza yote kusimama. Basi sikiliza vizuri, sitaki kumaliza huu mstari vizuri, lakini nataka nikufundishe kitu kimoja. Ukitaka kugundua kwamba wewe ndani yako roho wa Mungu ameondoka, cha kwanza, ile silaha ambayo ya Mkristo inaondoka ni silaha gani? Silaha ya maombi. Silaha ya kwanza ndani ya maisha yako
ni kutoweka ndani ya moyo wako, hutokuwa na nguvu. Ni siraha ya kumshinda shetani. Siraha kuu ya kumshinda shetani ni maombi. Kwa hiyo maombi yanaondoka. Biblia inasema vaeni siraha. Kushindana kwetu sio katika mwili. Kushindana kwetu ni katika roho. Sasa anasema vaeni siraha. Sasa hii siraha ya kwanza ya Mkristo ni maombi, kwa sababu simu ambayo sisi tunaitumia ili tumpigie simu Mungu mbinguni, simu ya Mungu unaijua, simu ya Mungu ni maombi. Simu ya Mungu ni tunapiga simu kwa njia ya kupiga magoti. Hiyo ndio simu ya kumpigia Mungu. Siku moja nikamuona mchungaji mmoja mwehu mjinga anawafundisha watu kwamba yuko na simu kabisa hii, anawapigia, yuko hivi anaongea na Mungu, amepiga namba 1, 2, 3 sijui imekwenda imerudi, anaongea na Mungu ibada nzima kwamba anaongea na Mungu hapo, anaongea na Mungu, anatembea anaongea na Mungu ya kwamba anampigia simu. Lakini ni uongo kabisa. Nataka nikwambie katika nyakati za mwisho, siraha ambayo Mkristo ya kumpiga shetani, siraha ama mawasiliano ya kati ya mwanadamu na Mungu ni maombi. Na ndio siraha pekee ya kumshinda shetani. Sasa sikiliza nikwambie jambo moja. Sasa utajuaje kama nguvu ya Mungu imetoka kwenye maisha yako? Cha kwanza, ndani yako maombi yatakatika. Yaani hautakuwa na appetite ya kuomba tena. Hautakuwa na kiu, hautakuwa na mzigo. Hautajikuta unasukuma, unajisikia kuomba. Hautasikia tena kuomba. Maana yake utataka kwenda kazini, hautasikia sauti inakwambia omba. Utataka kwenda kazi kwenye shule, hautajisikia unaenda ofisini kwako, hautajisikia kuomba. Unataka kuendesha gari uende safarini, hautajisikia kuomba. Yaani unatoka, unamaliza kujiandaa, unaanza safari bila kusikia sauti ya kwamba omba. Unaingia kwenye gari, unawasha gia, unaanza safari. Ujue kwamba hiyo ni dalili ya kwanza ndani yako, Mungu ametoweka ndani yako. Roho wa Mungu ametoweka na tayari umeshavamiwa. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba Roho wa Mungu ameondoka. Kwa sababu Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, anakukumbusha mara kwa mara, omba mwanangu, omba mwanangu, omba mwanangu. Maana hayo ndio, huo ndio ulinzi. Unatengeneza network ya malaika masaa 24. Malaika ambao wanasimama kukulinda asubuhi, malaika wanasimama kukulinda mchana, malaika wanasimama kukulinda kesho, kesho kutwa. Hiyo ndio siraha pekee. Nisikiliza vizuri. Ukiona ndani yako maombi yamekauka, ukiona ndani yako unalala bila kuomba, ukiona ndani yako huna kiu, huna mziko wa kuomba, kuombea watoto wako, kuombea mume wako, kuombea familia yako kiujumla, ujue ni ishara ya kwamba wewe Roho wa Mungu hakai tena ndani yako. Roho wa Mungu hakai ndani yako. Na anapotoka Roho wa Mungu kwa njia ya maombi, kinachofuata ni nini? Maana yake hiyo nafasi ambayo ulikuwa umeiweka kwa Mungu, maana yake roho wa shetani anachukua nafasi, pepo anachukua nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ina maana kwamba unapoona dalili hizo, unahitajika uanze kujilazimisha kumtafuta Mungu. Na katika hiyo hali, una maana kwamba kuna njia moja wapo ya kuitafuta nguvu ya Mungu, ya kumuhitaji Mungu kwenye maisha yako. Njia ya kwanza, umekosa nguvu ya kuomba, kwa sababu kuna wakati unajaribiwa, unaondolewa katika nguvu ya Mungu. Sasa nini kitatokea? Kinachotokea ni kwamba unahitajika utumie njia ya ziada. Hiyo njia ya ziada huwa ni moja tu, moja ambayo shetani ni vigumu sana kuiondoa. Huwa ni vigumu sana kuiondoa. Hiyo njia moja wapo ni vigumu kuiondoa kwa sababu gani? Njia ya kuimba. Kila mmoja duniani ni muimbaji, amezaliwa na chembe chembe ya kuimba. Ukiona umeshiwa nguvu ya kuomba, ukiona umeshiwa kabisa, huna kiu ya kuomba, manake umeshavamiwa. Sasa ili umshinde shetani, ukaiokota tena hiyo nguvu ya kuomba, lazima ufanye jambo moja. Chukua vitabu vya tenzi vya rohoni, chukua nyimbo za rohoni, chukua vitu mbalimbali ambao vinasababisha. Sikiliza nyimbo, hata kama hujui kuimba, sikiliza nyimbo za rohoni, imba. Kwa sababu katika tenzi za rohoni, haijarishi unaimba flat, lakini utaimba. Zile nyimbo zimetungwa zikiwa na nguvu ya Mungu, asili yake kuna uwepo wa kimungu automatically. Hivyo basi, ukiona umevamiwa na umegundua hapa nimevamiwa, nguvu ya kuomba haipo, tumia hiyo njia. Na ukisha tumia hiyo njia, utashangaa Mungu ameanza kuingia ndani yako. Kupitia nyimbo za tenzi za rohoni, kuna nguvu ya Mungu itashuka ndani yako. Kuna msalu utaimba. Wana wa Israeli waliangusha ngome. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzunguka ule ukuta. Ule ukuta ulianguka kwa sababu waliimba. Hawakuomba, waliimba. Waliimba wakazunguka mara saba, na mwisho siku ukuta wa Yeriko ukafanyaje? Ukadondoka. Kwa hiyo na wewe ukiona umevamiwa, na hiyo dalili umeiona kwamba nguvu ya Mungu imetoweka, Roho wa Mungu ametoka ndani yangu,
Ninatumia uzoefu tu wa kuomba. Ninatumia uzoefu wa kuhubiri. Hapa nilipo ni neema tu ile ya kujua kwamba mimi ni mchungaji. Hiyo ndio naitumia. Lakini Roho wa Mungu ameshaondoka kwenye maisha yao. Wapo watu wengi wanahubiri kwa sababu ya uzoefu wao. Hawana Mungu tena. Wanatumia uzoefu tu wa kibinadamu, lakini hawafanyi kazi na Mungu. Sasa ukitaka kujua, hiyo ni dalili ya kwanza, utaona kwamba hapa kweli nimevamiwa na Roho wa Mungu ameondoka. Dalili ya pili. Dalili ya pili, anakuondolea silaha nyingine. Silaha nyingine ni kusikiliza nyimbo. Kusikiliza nyimbo za injili hazitakuwepo kwenye maisha yako. Yani nyimbo za injili hazitakuwepo. Utatamani kusikiliza vitu ambavyo visivyo kuhusu katika roho. Havitakujenga kiroho kwa sababu hizo